ile mtetezi wa wanyonge ama mahasla wa chini. Na mimi nataka kusema jioni ya leo kwamba atufurahii vile hali ya maisha iko sahihi. Na tulikuwa tumeona hiyo mwelekeo Raila alikuwa amechukua on the cost of living. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee serikali ingeweza kusikia ndio maisha ikuje chini. Hiyo mazungumzo walielewana bipartisan approach. Sisi hatuoni kama inaweza saidia wananchi. Na mahali penye tuko hatuoni kama hiyo mazungumzo itakuwa ya manufaa kubwa sana kwa mwananchi. Sababu ni kama ile maslahi wanaenda kuangalia hapo ni maslahi ya viongozi. Mimi nataka kuwauliza mwananchi wa kawaida ambaye mnazungumzia yuko wapi katika hiyo kamati yenye mliteua? Mwananchi wa kawaida yuko wapi? Kama ni saidi ya government ikiongozwa na William Ruto, yeye alisema akiingia ataunda serikali ya mama mboga, ataunda serikali ya boda boda, ataunda serikali ya mtu wa chini, ya mtu wa mkokoteni, wa mtu wa kinyozi. Kwa hiyo kamati yote ameteua, hakuna mtu wa boda boda hapo, hakuna mama mboga hapo. Kwa hiyo mazungumzo inaenda kuzungumziwa hapo, je, kuna mama mboga? Je, kuna mwana boda boda? Kama Raila ameteua viongozi wanaenda hapo kwa hiyo mazungumzo, lazima maoni ya mwananchi wa kawaida ijumuishwe. Na sisi tunasema hivi, kuanzia next week, sababu sisi hatuna platform, tutatumia platform ya maandamano kusukuma agenda yetu ya mwananchi wa kawaida. Na lazima Raila na William Ruto watusikize. Si kila wakati eti wakienda kuzungumza wanazungumza maneno ya viongozi. Imefika wakati hata sisi wenyewe kama wananchi tunaweza zungumza maneno yetu. Na kwa hivyo mimi nasema wakati maandamano ilikuwa hapa, kuna vijana walisimama kidete